Kamutu ase orobotronde nigongo kumanya buna abakori emeremo kuru ase getaseni ye Kigali ime umuchobo songo nigo babere bakubori wakoene kemnango bekabalechi uniform gochaka ewiki egocha. Kolengana na babwatani kuru ase kiombe gia matatu onazazation nigo baene kire yune nchere ya moyo gotingia obokoleri ase getaseni ye Kigali ase boigo baba kumochia ege koro gyokoleta abanyanyimbo ba jesiu ase umuchobo songo ase baene Kebuna niko kia beirege kwa irani ya obo koleli buwabo inse. Mwalike ito Brighton Makoli, norobot yoruo. Apo teni ribeziteji ya Kigali, asumoji obo songo niko bono. Banyarile bako ya rabuna niko babe kire mirobelio ya bene. Rejikwene kino obo sehera buweziteji inkore kanabule. Bako rawa na James Okali, oyoro mnyakiro bobo niko batena. Niko bono babe kire mirobelio ya bene kwene kwene stage ya iyo. Chikona marawa nkobu watu wale. Watu wa matatu. Tumechipanga kwanza na shukuru managers wote wa SACCOS vile tulikutana hii stage tunataka iende mbele tuwe na mipangilio ambao security wako kila mtu anajua kitu anataka kufanya rabiri kama wewe ni hawkers kama wewe ni mtu wa pikipiki kama wewe ni mtu wa baisikeli chunga kazi yako kwa baisikeli, kwa bikibiki. Sababu, kuna watu wanaingia kama cartels. Igoro, yoko chandwa, kwa bana, karababu ngiriji skule, karababu weta stage ya iyo, ayanaro, babu ate. Shule zinafungwa, tuko na all day. Watoto wetu wanakuja, wanafunga shule. Harassment. So, kama wewe, ufanyi kazi kwa magari, tafatari, chunga kazi yako. Tunataka watoto wetu waangaliwe mzuri, waende nyumbani mzuri tukae na amani kwa hii town. Bono niko baba bolile bali bonzi bakoremeremo as stage yuko na kibuna kuanzia next week ufae uniform ya kuonesha sako yako ni gani na bachi yako msako utaanza kutoka national mambo ya magari mambo ya stage wala ambao wanaingia kwa hii stage yetu kitu ya kwanza tunataka heshima makastoma wetu wale wanaingia hapa waheshimiwe wasabiri salama. Kitu ingine, wale wenzetu wanajua wanakunyonga kidogo. Iyo, tumekata. Waigo, igoro yengana, yabanya nyimbo, bajesi chuko basi kaunti ya Kisii ya samatuko ahidire. Sisi kama wanabiashara wa Kisii, tukiona muna tuletea machesi hapa Kisii, inatupea uoga sana. Paka watu hiyo siku wajesi walikuwa hapa, wanatembea siku mbili tatu, hata watu wako wanasafiri, magari zetu wasiku beba watu, asi kufanya kazi. Kitu tunayasaitachi kama Kisii County ni heshima na kufanya mambo yawe sawa ni watu viongozi kuheshimiana. Viongozi kuheshimiana ni mwingine kuheshimu matalaka ya mwingine. Bono niko bamubolile mugabana bwe county ya Kisii kwenda kokore merimo ya yabuya. Sisi kama matatu sector tunaweza kusema hivi kiongozi yetu gavana wetu president wetu hao watu wasikane wawili tu wapate sisi kama Kisii County tupate njia tunaweza kufanya maendeleo katika Kisii County lakini sio wengine watokea towni wanataka madaraka ya kupenya alafu tukuje kuharibu Kisii County yetu pita na hii huyu ni gavana anakaribia watu. Na ninaona tu anakimbia kila mahali. Vile alisema harali na harali. Kweli anakimbia, anaamuka, saa 12 ameamuka. Anajua ile mirati yote ameweka, anataka aone kama kila mirati alianzisha inaenda wapi. Tuseme sasa kama hawa viongozi, hawa bikibiki, alikuwa amewafungulia sako. Akakuja mambo ya matatu, amewafungulia sako. Iyo ni kuinua matatu, ni kuinua sekta ya propox. Si haina shida, tuko na amani. Hapa sio mahali watu wanapigana. Kutuma chesiu Kisii, sio kusaidia Kisii, Kisii wenyewe wanapendana. Kitu nayasema, shida yenye imekuja hapa Kisii ni waongozi wenye tumechagua viongozi. Badala wapendane, wako na shida na viongozi wengine, sababu labda wifu, sijui wanataka nini. Ngoribo tiri kata seni Candice TV, Brighton, Makori.